initiatives into some really useful and progressive. Jambo la kwanza nilichojifunza mimi, nimefurahi kuona machimbo ya madini ya dhahabu. Na nimejaribu kujifurahisha kwamba changamoto karibu zinalingana. Na nimeona pia kama mwanamke mchimbaji naweza kuchimba dhahabu. I come from large scale mining and we are here today discussing about artisanal small scale mining. For large scale mining, we are facing many times with challenges around coexisting with the artisanal and small scale mining. So I think for the large scale miners, it's very important to, in the end, to be able to coexist with these small scale and artisanal small scale miners. And that is why we are here, to work together with others to try and look for solutions so that in the end their challenges and problems can be solved and also the industry as whole can work together and live together in harmony. So I'm hoping this workshop, this dialogue that has been happening for the last 3 days is a good start in terms of getting the solution, bringing everyone who is interested or who has got a role to play in addressing these challenges, coming together to try and address the challenges. You need different stakeholders to come, you know, and address these challenges. Matumaini kwanza moja kabisa ambayo nilikuwa nisumbua kichwani mwangu na kufikiri kwangu. Naweza kukosa fursa ambazo zingetokea mapema iwapo hizi changamoto hizi ajenda ambazo tumezungumza kwa mtazamo wangu tulikuwa tumeshatengeza yawezekana kwa kwamba tumeshatengeza mafanikio. Kwa mfano somo la jiolojia hili limekuwa somo gumu sana kwa sisi wachimbaji wadogo, kwa sababu uwezekano wa kupata aidha mikopo kupitia benki tulikuwa hatuna uelewa ni jinsi gani tunaweza tukapata mikopo kwa ajili ya angalau kuongeza nguvu zetu kwa njia ya mikopo, kwa sababu ya yoji ya datas hatuna. Sasa basi baada ya kupata kongamano hili na matupewa maelekezo na majadiliano ni jinsi gani tunaweza kufanikiwa kupata mikopo kwa njia za kupitia benki. My hope is that we want to drive the small scale mining sector to further heights of responsibility, where the mining could be done more responsibly in regard to their production levels, in regard to preservation of the environment. That's my hope.